Tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba jopo linalochunguza utendakazi wa kamishna wa IEBC Irene Masit na wenzake watatu waliojiuzulu limeanza rasmi vikao vyake katika taasisi ya utunzi wa mitaala KICD. Kamishna Masit anawakilishwa na wakili Donald Kipkorir ambaye anapinga shughuli ya jopo hilo kutokana na kujiuzulu kwa makamishna watatu pamoja na kuwepo kwa kesi mahakamani dhidi ya jopo hilo. Kamishna Juana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi wanatuhumiwa kukiuka kanuni za ofisi zao kwenye uchaguzi uliopita.